up guys? Yeah. We are the Labunya. The unknowns. This is all my talent and we have the talent. We are taking it away. Our 60 seconds starts now. Rada ni chafu unasisafishi hii budget yetoshi ukikuja kwangu nafusha dishi. Yo. Ninakuja na marime, nina rhyme. Hata sina kitu ingine isipokuwa kurhyme. Mi ndio mkali, mi niko na magari. Hata sijui hawa see wako nyuma yangu. Waliniomba ati nitokee tu, nikasema haina ngori. Yo. Hii simu wanatumia hata ni yangu. Niliwaambia juu sina changu. Tangu nianze kuimba wananiita energy nichukueni tu peke yangu. Huyu anakuaga na mdomo kubwa na macho bigi. Sasa mwache ni perform. These are mdenge. Kill it. Kill it, not laugh at it. Kill it, bwana. It's not funny. These are my things. These are what things. Energy Radio.